Eliabu, tafadhali niambie kwa nini wewe na ndugu zako mmerudi nyumbani mapema hivi? Je, umeleta habari njema kutoka vitani? Ndiyo baba, kama unavyojua, Wafilisti walikuwa wamekusanya askari wao kwa ajili ya vita dhidi ya jeshi la Sauli katika bonde la Ela. Tuliogopa sana, lakini kitu kilitokea. Acha nikueleze. Shujaa alijitokeza katika kambi ya Wafilisti. Jina lake lilikuwa Goliathi. Urefu wake ulikuwa karibu futi 7. Nyinyi watu, jichagulieni mtu. Ili ashuke hapa na kupigana nami, mkithubutu. Mtu wenyu akinipiga, tutakuwa watumishi wenyu wa Israeli. Lakini nikimshinda, mtakuwa watumishi wetu na mtawatumikia Wafilisti. Ebu njoo, sasa tuupigane. Kwa siku 40, kila asubuhi na jioni, Goliathi alisimama bondeni na kufanya changamoto yake. Sauli na askari wake waliposikia maneno ya Goliathi, walifadhaika na kuogopa sana. Kisha Daudi akafika kambini kutoka Bethlehemu ili kujionea jinsi vita vinavyoendelea. Daudi alikuwa kwenye uwanja wa vita wakati Goliathi alipojitokeza kufanya changamoto yake ya kila siku. Atakayemshinda Goliathi atapewa nini? Na kuikomboa nchi yetu kutokana na unyonge huu. Kwa maana ni nani huyu anayetukana majeshi ya Mungu aliye hai? Baadhi ya watu walisikia maneno ambayo Daudi alisema, na mara moja wakamwarifu mfalme Sauli. Ndipo mfalme akamwita Daudi. Mfalme wangu, usiruhusu mtu yoyote kukata tamaa. Nitakwenda kupigana na Goliathi. Lakini Sauli akamjibu Daudi, Hauwezi. Hutaweza kwenda kupigana na bingwa huyu na kumpiga. Wewe ni kijana tu. Bali Mfilisti huyu Goliathi amekuwa shujaa kwa miaka mingi, tangu alipokuwa kijana. Hiyo haiwezekani. Kama mchungaji, nimewaua simba na dubu waliposhambulia kondoo wa baba yangu Yesu. Ninaamini kwamba Bwana aliyeniokoa kutoka kwa simba na dubu ataniokoa kutoka kwa mkono wa jitu hilo Goliathi. Basi nenda, Daudi. Bwana atakuwa pamoja nawe. Daudi akaokota mawe 5 laini kutoka kwenye kijito na kuyaweka kwenye mfuko wake wa mchungaji. Kisha akamsogelea Goliathi. Hii, kijana mdogo, je, mimi ni mbwa kwamba umenijia ati kwa fimbo? Unakuja kwangu na panga na mkuki, lakini ninakuja dhidi yako kwa jina la Bwana wa majeshi, ambaye nyinyi Wafilisti mmemtukana. Leo hii Bwana atakutia mkononi mwangu. Nitakupiga, ndipo nchi yote itajua kwamba si kwa upanga au kwa mkuki. Jehova Mungu wetu atawaokoa watu wake, maana vita ni vya Bwana. Daudi akatoa jiwe kutoka katika mfuko wake na kuliweka katika kombeo lake. Kila mtu alishtuka. Daudi alimshinda Goliathi. Wafilisti walipomwona shujaa wao Goliathi amekufa, wote wakakimbia. Tunarudi nyumbani mapema tukiwa na ushindi juu ya maadui zetu. Subiri sekunde moja. Je, unaniambia kwamba mwana wangu mdogo Daudi, mchungaji wa kondoo zetu, unasema kwamba ni yeye ndiye amefanya jambo hili kuu? Ndiyo baba, alishinda Goliathi na Daudi akaikomboa nchi yetu kutoka kwa uvamizi wa adui. La, Eliabu, ni Bwana Mungu ndiye aliyetuokoa sisi sote. Imani ya Daudi kwa Mungu wetu ilimwezesha yeye kuwa mshindi. Sote tunapaswa kujifunza kumtumaini Mungu mweza yote.